babu yako anafanya vizuri sasa hivi, kwa sababu inaingia kwenye chati za Billboard za huko Marekani. Ningependa nisikie neno lolote kutoka kwako kwa babu yako. Tukimzungumzia mzee babu kafanya vitu vingi sana, na unapomzungumzia babu, mimi niseme tu mimi ni msanii ambaye namheshimu na namrespect, kwa sababu alikotoa mziki ni mbali na vitu alivyovifanya ni vingi, na still mpaka leo anafanya vitu vingi, right? So I appreciate him and vitu anavyovifanya vinawapa motisha watu wa mtaani huko ambao wanafanya wanataka kufika ambapo enda yeye kafika au wanajifunza. So mimi niseme ni kitu kikubwa sana kwa muziki wa Bongo. Mimi nataka ni siwezi kuwa kama babu. Babu sikashazeeka. Mimi nataka kuwa zaidi babu. Mimi nataka niwe zaidi babu ya. Kwa hiyo babu amezeeka sasa hivi kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Babu kafanya vitu vingi. Yaani vitu vingi. Leo mimi leo huwezi kunishtua eti hata ukiniambia Diamond karuka kwenye ndege pale. Kwa sababu kafanya vitu vingi. Yaani ni vitu kibao. Kwa alizungumza kwamba mwaka huu atafanya rekodi kubwa na atavunja rekodi, ana collab nyingi na wasanii wa Marekani. Hii ulionaje? Ni kwa upande wake ni biashara. Kila mtu ana mbio zake anazohitaji kukimbia, na kila mtu anawekeza kwenye kile ambacho anaamini ya business. Anapozungumza kwamba yeye ndio mwanamuziki ambaye ameubeba muziki wa Bongo Flava Tanzania, unapata picha gani? Unajua kila msanii ana mtazamo wake. Kila msanii ana mtazamo wake. Sasa huo unakuwa ni mtazamo wake. Kwa hiyo akipima kazi alizozifanya na upeo wake, anaona hapo ni sawa, mimi ni msanii namba moja au msanii ambaye nimeibeba Bongo Flava. Siwezi kumkataza mtu, na ndio maana hata huyu kijana alivyoanza kuongea mtandaoni, nilipoenda EFM bana niliulizwa, unampa asilimia ngapi dada? Nikamwambia mimi nampa asilimia kama yeye alizojipa, kwa sababu kila mtu anafanya wonders kwa upande wake. Ukimweka kumweka hapa Harmonize, ukimweka Diamond Platnumz, nadhani mchuano unaweza kuwa ni mkali kiasi gani? Wote ni wasanii wazuri na kila mtu anafanya kwa kiwango ambacho yeye anaamini, huyu ndo Harmonize, huyu ndo Diamond, right? And siwezi kusema eti huyu anakuwa yuko juu zaidi, kwa sababu sijawahi kukaa kwenye cabinet ya Diamond nikajua ana invest how much kwenye ngoma moja, ana procedure gani kwenye mziki wake. Ya, lakini Harmonize nimewahi kukaa, lakini pia siwezi kumpa kwamba eti yeye ndo ana yeye ni noma. Hapana, anafanya ni noma mzee, anawakilisha vizuri taifa. Mzee Diamond anafanya kwa upande wake. So acha tuwape shout out wazee waendelee kupambania, kwa sababu wao ndo walituonesha njia. Mimi kabla sijafika hapa nimewatazama watu, niko kijijini huko navaa viboxer hivi vidogo vidogo, navaa vindala, nimechafuka miguu. Kwa hiyo mimi na appreciate sana kila msanii ambaye amenitangulia, na ndio maana hata nikikutanaga na brothers siwezi kuwa na hate au siwezi kuongelesha kitu ambacho ni tofauti, kwa sababu naamini wao ndio walichonga hii barabara mpaka tukafika hapa. So big time sana kwao. Ibra, nataka nisikie take yako kwenye hili. Msanii nani leo ametoa nyimbo Hanstoni ambayo ameita Shamba, ni kama diss track hivi. Nakumbuka kuna nyimbo ushakutoga kuhusu hiyo kitu kwa Rayvanny, kitu kama hicho nakumbuka. Hizi diss track zinapokuja hivi, watu wanakuwa kama wanawaza sana. Sasa nyimbo amezungumza kuhusu ile kipindi kile alivyosimamisha sana kwenye label ya Wasafi kutoka akazungumza mambo mengi mna na nini. Nataka nifahamu kwa undani sasa, ni vitu gani ambavyo wanavipata wasanii hasa kwa na ile kuchunguzwa kwa muda mrefu? Nadhani ni sababu ndio maana watu wanakuja na hasira la kitoka kwenye label. Unajua mimi nikwambia kitu kimoja bro, watu ambao wanasimamia wasanii wao, mimi natoa tu wazo kwa wasanii, watu ambao wanasimamia wasanii wao, na hata kama kuna meneja ambaye anasimamia wasanii, cha kwanza inatakiwa uelewe kwamba msanii ni kama mtoto, inatakiwa ukee ubongo wake ili apate vitu vizuri zaidi. Yani usimweke kwenye wakati ambao yeye atafeel yuko na stress, kwa sababu hapo hawezi kuzalisha. Tafsiri yake ni kwamba wewe ndo unaua kipaji chake, yani wewe ndo unaua mziki wake. So watu wajitahidi kuwapa nafasi watu wanaowasimamia, naamini itakuwa ni kubwa zaidi, kwa sababu msanii akiwa yuko happy means anaweza kuzalisha zaidi ya wewe ulivyotarajia kwamba atazalisha. Kwao ni faida kwa kampuni. Watu wawasimamie vizuri wasanii wao. Kwa mfano tukirudi kwa ndugu yetu Maki, na wasanii wote wanaosimamia, kwa sababu kwa mfano sasa hivi mimi Maki na nimempigia simu juu, nimwambia ndugu yangu vipi? Ibrahim unanipigia? Sikamwambia Maki toa nyimbo. Maki mbona umekaa kimya? Umeelewa? Kwao hatutaki kupoa. Yaani sisi ni watu ambao hii ni kazi yetu, tumeamua kwamba hii ni kazi yetu, lakini pia watu ambao wanatusimamia watuangalizie njia sahihi ya kuelekea, kwa sababu
mimi najua ndio ninapoelekea, lakini pia wewe usiponiwekezea kipato cha kwamba bwana hii hapa unaweza kwenda na hiyo safari, na maana siwezi kwenda na wewe ndio unanisimamia, so inakuwa inanikata kwa upande mwingine, so we have to go, we have to show them. this track kutoa hizi zina faida ama zinaharibu? Hizo ziko mara mbili, inategemea na yeye mwenyewe msanii anaiona kwenye engo ipi. Right, lakini kwenye diss track yangu mimi leo katoa, mimi sikuhitaji chochote, mimi nilihitaji kuonesha tu vijana kwamba hicho mnachokifanya hapo hicho huenda ukawa ni utoto, lakini sio vizuri kijana mwenzio akikosea wewe ukakaa mbele afu ukatunisha kifua kwamba yeye kakosea bwana. Kwa hiyo nataka tufahamu kitu kimoja Ibra, sasa hivi tunaona kwanza, tangu jana tuliona kuna sitofahamu, ndio kitu kizito hicho ambacho watazamaji wanatamani kufahamu. Tuliona Harmonize amemfollow Posh, lakini pia Posh naye kafuta picha zote za Harmonize kile na bengi pamoja. Kweli hii ikoje kwa upande wako Ibra? Yani kweli kweli mimi sijaona kweli. Unajua leo nimefika pale kwa Kauzo akaniambia Posh na Harmonize biashara. Mimi sijaamini kabisa, lakini kikubwa ni unajua maisha ya mapenzi baya ingilii. Mapenzi ni hisia za mtu. Kwao kama mzee ameamua kutema, mimi siwezi kushimisi, mimi sikupingi jeshi. Kama unaamua tunaendelea mzee wangu pale pale tuondoke. Kwao swala kumshukuru Mwenyezi Mungu, kama watu wanaachana tu wenyewe wamekubaliana kuachana na hajapishana kwenye chochote, kama wamepishana ni siri yao wao. Kwao hamna haja ya kwanza tena kuambia sijui tuwabembelezeni mrudini mliko kapendana, si hatukuwepo wala tujui mlianzia wapi. Kwao ni kazi kwao.